Mani saa nani saa hii watoto wajaingia kwa nyumba. Hao watoto wameenda wapi? Nikianza kuacha kwa watu watasema mimi napenda makelele na watoto. Ifu yeah. Black beauty umewaka. Mama umewaka. Ni nani? Bridget. Umetoka wapi? Ninatoka kujeza. Lala tu hapo mara moja. Lala hapo. Mimi nakwambia kila saa ukuje mapema na unisikii. Na mimi nakwambia ukuje na hata kiboko hujakuja naye ananikwambia ukikosa. Unalia. Hebu kuja hapa. Kuja. Nisisikie ukilia. Nisisikie ukilia. Hebu kuja hapa. Kuja hapa haraka. Na kuja ukicheka. Kuja ukicheka. Sitaki mtu akulia. Cheka. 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 Panguza hiyo machozi ya haraka. Na enda mletee kamba huko kwa bedroom. Mara moja. Na ngoja ndugu yako ndiye akuje saa aone. Yeye anajifanya bonza kwa hii nyumba. Anarudi usiku. Yeye ngoja. Unaona penda bigi, mimi napenda ndogo. Wanapenda light skin, mimi napenda chongo siji bleach mikorogo. Mikorogo, asikupenda. Wewe nigojee tu hapo. Umenizoea sana. Leo nigojee hapo. Leo utanijua mimi ni nani. Leo utanijua mimi ni nani. Mwanangu, umetoka wapi saa hii? Umetoka wapi saa hii mwanangu? Umetoka karate. Ai, na kifua bila hata sweta. Hata chakula hujakula. Bridget, hebu kimbia na uletee ndugu wako sweta. Nimwone atamuingia kwa kifua. Kimbia mara moja na umletee chakula. Mara moja, ingia. Usirudie siku ingine tena kukaa usiku mpaka saa hii. Okay? Yes. Sawa. Na unafaa kuni respect. For the ladies, for the gardens. Mwaka kumba vikamilifu, yeah. Black beauty umewaka.